Hello, karibu kwenye Life Wisdom Series na ninafurahi kwamba umekuwa mfuatiliaji mzuri sana na nashukuru kwa feedback ambayo umekuwa ukinipatia namna ambavyo session hizi zimekuwa zinakusaidia. Na leo nataka tuangalie aina 5 muhimu za nidhamu binafsi ambazo unatakiwa kuwa nazo. Kwenye maisha, moja ya kitu cha msingi sana ni kitu kinaitwa nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi au kwa Kiingereza wanaita self discipline. Ni ile hali na uwezo wako wa kujisimamia, kufanya unachopaswa kufanya kwa wakati unaopaswa kufanya bila mtu yoyote kukusimamia au kukusukuma. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako ya chochote kile unachokifanya, kuna aina 5 za nidhamu binafsi ambazo zitakusaidia kujenga kitu kikubwa kwenye maisha yako. Watu wengi unawaona wakiwa wamefanikiwa kupitia vipaji, kazi au biashara, basi waliwekeza sana kwenye kuhakikisha kwamba aina hizi 5 za nidhamu zimekuwa ni sehemu ya muhimu ya maisha yao. Ya kwanza kabisa ni nidhamu ya kihisia au tunaita emotional discipline. Kama hauwezi kujinidhamisha kuhusiana na hisia zako, basi ni rahisi sana kupoteza hatima. Kuna watu wengi sana ambao wangeweza kuwa wakubwa kwenye maisha yao, lakini hatima zao zimepotea kwa sababu walishindwa kudhibiti hisia zao katika maeneo labda ya mahusiano au mapenzi. Hisia zingine ni za kula, na kwa namna fulani unakuta wameharibu zile hatima zao. Sio kila ambacho hisia zako zinakitamani basi unatakiwa kukipata. Vingine unatakiwa kujizuia. Moja ya kanuni kubwa na muhimu sana ambayo nimewahi kuisoma kwenye maisha yangu ni ile inaitwa the principle of delayed gratification, ambayo kanuni hii inakutaka kujizuia kwa mambo ambayo yanakupa raha kwa muda mfupi ili ujijenge kwa mambo ambayo yatakupa raha kwa muda mrefu. Unajua kwenye maisha kila wakati kuna kitu kinaitwa trading. Trading ni pale ambapo unatakiwa uchague kati ya kitu ambacho kitakupa faida sasa hivi au wakati mwingine kitakupa faida kesho. Na kwenye somo zima au principle mzima delayed gratification inaonyesha kwamba watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni wale ambao wanaweza kukubali kupoteza kitu fulani leo au wasipate kitu fulani leo, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ya faida ya kesho. Hawaoni kama wamepoteza, isipokuwa wanaona kama vile wamewekeza. Na wewe katika maisha yako utakutana na changamoto hii mara nyingi sana. Kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakusukuma kuvinunua sasa hivi, kuvipata sasa hivi au kuvifanya sasa hivi. Lakini moja nidhamu binafsi unatakiwa kuwa nayo ni emotional discipline, ni kwamba usiruhusu hisia zako zikuendeshe kwa kiwango ambacho unapoteza future yako. Watu ambao wameshindwa kudhibiti hisia zao wamejikuta wakiingia katika kufurahia mambo kwa muda mfupi wakiwa vijana pengine, ila amewaletea madhara makubwa sana baada ya kufika katika umri mkubwa au baadaye wanapokuwa muda umekwenda sana. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo vinakuendesha zaidi. Vile vitu ambavyo vinaendesha hisia zako mara nyingi ndio vina nguvu ya kuamua hatima yako itakuwaje. Nidhamu ya pili ambayo unatakiwa kuwa nayo ni nidhamu ya kifedha, financial discipline. Unajua kwa sababu ya kutaka pesa, watu wengi sana wamepoteza kesho yao na wakati mwingine wamejikuta wamefanya mambo ambayo yamewaingiza katika matatizo. Na wako wengi pia ambao kwa kukosa nidhamu ya pesa wamepoteza pia fursa za kufanikiwa. Unafahamu kuna watu ambao wanafanya kazi na kujitegemea, mshahara wao wa mwezi ni mdogo sana kuliko hata wewe ambao pengine kipato chako unakipata. Lakini nidhamu ya pesa walionayo imewasaidia kufanya vitu vikubwa kwenye maisha. Pengine ukilinganisha tofauti na wewe vitu ambavyo umewahi kuvifanya. Kuna vijana wengi sana ambao hata mimi nimekutana nao kwa sababu ya tamaa ya kupata fedha, wamejikuta wakijiingiza katika kufanya vitu ambavyo wakati mwingine vimegharimu afya zao, wakati mwingine vimegharimu masomo yao, na wengine vimegharimu hata uhai wao. Wako watu ambao kwa kukosa nidhamu ya pesa na kwa tamaa ya kutaka pesa kwa haraka wamepoteza hata kazi zao pia. Wako wasichana ambao kwa tamaa ya pesa walianzisha mahusiano na waume za watu pengine, au wakaanzisha ambao kwa kukosa sasa nidhamu ya pesa wamejikuta kwamba wanafanya kazi kwa muda mrefu lakini hawajafaidika na matunda ya jasho lao. Ninakushauri sana kama eneo la fedha linakutatiza, kuna vitabu ambavyo nimeviandika vinaweza vikakusaidia sana kujenga nidhamu ya pesa, ambavyo watu wengi sana wamevitumia na wameleta shuhuda nyingi sana. Moja ni kitabu kinaitwa Money Formula, elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Wengi imewajengea sana nidhamu na imewasaidia, na wengi nimepata shuhuda nyingi ambazo iliwasaidia kutoka katika changamoto zao. Kitabu kingine ni kitabu kinaitwa Ongeza Kipato Chako, ambacho chenyewe kinashughulika juu ya maarifa juu ya fedha, biashara na uwekezaji pia. Na kitabu kingine ni kitabu ambacho nimeandika kinaitwa Nidhamu ya Pesa,
ambazo kinakusaidia wewe kuwa na nidhamu katika masuala mazima yanayohusiana na fedha. Na kingine, kama unasumbuliwa na madeni, kipo kitabu ambacho nimeandika hatua 6 za kutoka katika madeni, na wengi pia kimeweza kusaidia. Hivi vitakupa maarifa zaidi juu ya fedha. Kumbuka kwamba ukipata fedha bila kuwa na nidhamu utazipoteza, na siku moja utakuja kujijutia pia. Aina ya tatu ya nidhamu ni nidhamu ya kujiendeleza binafsi, au tunaita personal development discipline. Najua hakuna kuwa bora katika kile ambacho unakijua wewe isipokuwa umewekeza katika hicho kitu. Kwa maneno mengine, ni lazima ujiwekee utaratibu wa kujiendeleza ujuzi na maarifa kila siku ili uweze kufanikiwa katika malengo yako. Watu wengi sana ni wa kawaida mno, tunaoita average. Matokeo yake hawawezi kuwa na thamani, wala hakuna mtu ambaye atataka kuwaona kama ni wenye thamani. Kwa mujibu wa mwandishi Malcolm Gladwell aliandika kitabu cha Outliers, anasema kwamba ili uwe mtaalamu ambaye umebobea, yani kwa lugha nyingine ungeitwa nguli au master au guru, unahitaji kuwekeza muda wa takriban dakika 90 kila siku kwa muda wa miaka 5 katika kitu unachokifanya, ili uweze kufikisha masaa 10,000 ya kujifunza kufanya kitu hicho. Hapo ndipo unaweza ukawa mtaalamu zaidi ya mtu wa wastani. Hii itakufanya ujiondoe kabisa katika kundi la watu wengi na kuwa mmoja wa watu wachache ambao ni watu tofauti. Na wewe pia kuanzia leo unachoweza kufanya ni kwamba unaweza ukajiwekea ratiba either ya kufanya kitu au kusoma, kujifunza au kufanya mazoezi ya kitu fulani kila siku angalau kwa muda wa dakika 90. Ukifanya hivyo kwa miaka 5 utakuwa umewekeza masaa 10,000, na tafiti zinaonyesha kwamba unaweza ukajikuta umekuwa mtu mkubwa sana na wa juu zaidi kuliko mtu wa wastani. Unaweza ukafanya masaa machache au dakika chache kuliko hizo, lakini maana yake inaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Na ukiweka dakika nyingi zaidi ya dakika 90, maana yake unaweza ukafupisha ule muda wewe kuwa mtaalamu katika kile kitu ambacho unakifanya pia. Kujaribu kuangalia katika maisha yako mwaka huu, ni maeneo gani ambayo unataka kuwekeza, ni maeneo gani ambayo unataka kuwa tofauti ili iweze kukusaidia pia. Eneo la 4 au nidhamu ya 4 tunaita nidhamu ya kuhusiana na watu, au tunaita people relation discipline. Hii ni muhimu sana kwa sababu mafanikio yako yanabebwa sana na kile ambacho watu wanacho na wako tayari kukupatia au kukuunganisha nacho. Hakuna mahusiano ambayo ni neutral. Kila unahusiana naye either anakuambukiza tabia nzuri au anakuambukiza tabia mbaya, au wewe pengine utakuwa na maambukiza tabia nzuri au tabia mbaya. Lazima kuchagua pia nani unampa muda wako na nani ambaye anastahili muda wako. Sio kila mtu anaruhusiwa kuingia katika maisha yako. Chagua nani utampa nafasi, chagua kiwango cha ukaribu ambao utawapatia. Na ni muhimu sana kujua kwamba watu unaoambatana nao wanaweza kukufanya kuwa mtu mwenye mafanikio au mtu ambaye haujafanikiwa. Na kila wakati huwa ninaamini na kitu ambacho nimekiona kwenye maisha yangu. Kuna aina watu ukianza kuambatana nao, kuna vitu vinabadilika, kuna mambo yanatokea, kuna kuinuliwa, kuna kuja, na kuna wengine ukiambatana nao basi inakuletea madhara kwenye mambo mengi sana. Unajikuta unakuwa na changamoto za kifedha, changamoto za kibiashara, au wakati mwingine hata changamoto katika kazi yako. Ni muhimu sana kuchagua. Si kila mtu anastahili kuwa pamoja na wewe. Uwe mkali kwenye kuhakikisha kwamba unachagua aina gani ya watu ambao watakuwa na msaada. Nidhamu ya 5 na ya mwisho ni nidhamu ya muda. Muda ndio rasilimali pekee ambayo huwezi kuizalisha tena ikishapotea. Na ukipoteza pesa, unajua unaweza ukatafuta zingine ili ufidie pesa ulizopotea, ila ukipoteza muda basi inakuwa ndio imeenda. Na mara nyingi nikiwa nafundisha mafunzo ya watu wanaokaribia kustaafu, yani pre-retirement, moja ya majuto ambayo wanakuwa nayo ni wengi wanatamani kama muda ungerudishwa nyuma na wangefanya mambo sahihi. Na hii ndio maana mwandishi nguli sana Mark Twain aliwahi kusema kwamba miaka 20 baada ya leo utajutia zaidi kwa mambo ambayo kufanya kuliko yale mambo ambayo uliyafanya. Leo inawezekana unajiona una muda mwingi sana. Inawezekana unaweza kutumia muda pengine kuangalia movie siku nzima, kulala, kutembelea social media, kuangalia mpira na vitu vinavyofanana hivyo. Na kuna siku utafika muda huu utautafuta na hautaupata kabisa. Utakumbuka jinsi ambavyo pengine ulipoteza muda na utakuwa na namna ya kurudisha. Sasa jitahidi sana usiutumie muda, bali wekeza kwenye muda. Don't spend your time, invest in your time. Kila muda ambao unaupata wa bure au unaona kama vile una kazi, hapana, usipoteze. Jitahidi kutumia kwa faida yako ya kesho. Usitumie tu muda kulala bila kufanya kitu au kutumia muda tu kujiburudisha. Tumia muda wako wa ziada, ule muda ambao una mamlaka nao, kufanya mambo ambayo yanaweza kukujenga leo na kesho, kukujenga maarifa yako, kujenga mahusiano na watu au kujimarisha kwenye mambo mbalimbali. Kumbuka kwamba bila nidhamu binafsi hauwezi kufanya mambo makubwa kwenye jamii. Haijalishi unakiri vitu vikubwa kiasi gani na mambo mengi kiasi gani,
Unachotakiwa kujua ni kwamba kiwango chako cha nidhamu binafsi ndio ambacho kitajulisha matokeo. Watu wengi sana wanaweza wakakuambia kwamba wana ndoto kubwa, lakini kama huko tayari kuitumikia ndoto yako, kuwekeza katika ndoto yako, kwa hakika hautaweza kufika mbali zaidi. Nao darasa linaitwa Exclusive Mentorship Program na linaendelea, na unaweza ukajiunga kwenye intake ambayo itaanza hivi karibuni, ambako unapata muda wa miezi miwili kukaa na wewe darasani kwa njia ya online na nikakufundisha mambo ya msingi ya maisha kwa muda wa siku 60. Na tunajifunza vitu kama packaging yourself for success, unaweza kujipanga ili uweze kufanikiwa, personal branding, tunaita professional branding, ambao unaweza namna gani unajibrand wewe na biashara yako. Tunajifunza masuala ya uongozi, kuna module ya uongozi, tunajifunza public speaking na presentation, tunajifunza pia namna kukuza biashara yako, tunajifunza pia. Nafasi ni chache, lakini naamini ukiwahi unaweza ukapata faida kubwa sana kujiunga na kozi hii. Unaweza ukapiga nambari 0749 741 923, 0749 741 923, ukaungana na watu wengi ambao wamefaidika kwa kupata matokeo makubwa na kwa kasi zaidi, ambao wamepitia program ya Exclusive Mentorship Program. Nitafurahi sana ukiwa na wewe katika intake inayokuja. See you at the top, and tukutane tena wakati mwingine kujifunza. Asante sana.